Taarifa za hivi karibuni zinaonyesha nchi ngapi sasa zinamuunga mkono aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kwa nafasi ya Umoja wa Afrika, huku ikizingatia kwamba Raila Odinga anapigiwa upatu na Rais William Samoei Ruto. Kama ilivyoelezwa katika ripoti iliyochapishwa Jumatano na gazeti la The Standard, Jumuiya ya Afrika Mashariki inamuunga mkono Bwana Kenyatta kama mwenyekiti wa AU atakayechukua nafasi ya Faki. Hata hivyo, mtu wa ndani kutoka Azimio la Umoja wa Muungano wa Kenya alibainisha kwamba Bwana Odinga alikaribishwa binafsi na Rais William Ruto na anapendekezo muhimu pamoja na ofa yake ya kazi. Kulingana na chanzo, Ruto alimfikia Raila Odinga binafsi akiahidi uungwaji mkono kamili kutoka serikalini endapo atakubali ofa hiyo. Ni muhimu kufahamu kwamba Bwana Odinga anachukuliwa kama mtu mzuri na kuwekwa serikalini chini ya uangalizi, na hivyo hatua yote ambayo yeye ataweza kuichukua huende kaleta madhara makubwa katika eneo la upinzani na kufanya upinzani uzidi kuwa dhaifu nchini Kenya. Kwa upande mwingine, Uhuru Kenyatta moja kwa moja amekuwa akifanya kazi kwa bidii kukuza amani kulingana na jukumu lake la mjumbe wa amani alilopewa baada ya kuondoka kwenye ikulu. Na katika maoni yako, unakubaliana na uamuzi wa Rais William Samoei Ruto wa kuweza kumshawishi Bwana Odinga aweze kuchukua nafasi ya AU? Toa maoni yako huku tukizidi kufuatilia, tuzidi kuona kwamba mambo yatazidi kuenda kivipi katika mojawapo ya hizo ofa ambayo kiongozi William Samoei Ruto ameweza kuahidi Raila Amolo Odinga.